Praise God. Tumefika ule wakati wa ushuhuda, najua kuna watu wengi hapa wako na ushuhuda. Acha tupate wenye wako na ushuhuda wakuje waseme. Baba, naomba nitembe nawe milele. Baba, naomba nitembe nawe. Praise God, church. Praise God once more. My name is Martin. I love Jesus as my personal savior. And today I have a memory verse in John 3:16. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him will not perish, Ndio mnaelewa kama washiriki kwamba iko na ndoto, lakini anaweza kuimbia, si ndio? Niko na wimbo. Wimbo inaenda. Najua mnaelewa ni mtoto wetu. Usiri. Amesema mpigieni makofi. Tutaka mpigie makofi. Thank you.